Hey, good morning. This is a shoot day. I'm going Nanda shoot. So I woke up very early in the morning to prepare breakfast. This tea is for two people, just me and my mom, because the rest of the family are going to take milk. My grandma, my nephew, and my dad are going to take milk. Ndio mimi huyo naelekea shoot, alafu nikakosa gari, nilitembea hadi nini kabe. These are late comers. Sio late comers. Sisi tuliingia shoot mapema. Sasa saa hii ni saa ngapi? Mmeingia tu saa hii. Eh? Unajua ni gari? Alafu mroka vera na matali. Tarora magoro manyu. Tabu mimi ya vera wazi. So mshaona mbogi yetu, I made it on time, hata kama nilikosa gari. So ndio mimi huyo nataka kujionyeshana, si kitu kubwa nafanya, ni kujionyeshana. Unajua niko soko nuginya dea nike, you know. So Njoki yako pale nyuma, yeye ni maselfie hapa na pale. Alafu kwa hii tumbler I'm taking water, so msikuje kufikiria ati ni kitu ingine. Asha mama tonya nine toige toko dehere ohoro mwa nyuire motito wandei na wale dhuza atenele futu eto na mwale Idenemo iki kirorerwo ate moinge oyo kuona ndamukorire mbemwe Muranga ya mieu ngechiria ngeana toyo arorigirire aria korawa ningi yoreo Muratigithia thutha niki? Joki nake ri Sara mutiragia mundu na ndo arariaga ati ariaga ati no reka nyutago na gakari iyo ithu tutekiraga cia maciriri na iria riria joki magure amen ndi wibe kanto kegoko nega tade hando mereri amen ndo toto kwena gitito goko goko ne kuhade gu ne kuhade to gu amen na mutumia ne ndego kwa moka madam mutumia yo ne tuana ati ona toka na maswe we mora gabe we we mora na tuka ta moko hora ndi nyama ndi nyama stage na morona oh oh fire fire Watu wa soko ya Kiambu walibambika sana, walicheka sana. And sasa nishafika nyumbani, tukaanza kuchoma mahindi. Said ni usiku, tunachoma mahindi kidogo kidogo. Si mnajua nini? Niliwaambia a family that chomas mahindi together stays together. So I had a successful day, the shoot day. The shoot was good. And mngojeni content. It's our bumper. Thank you and have a good night.